makamaki wake watu kigadai na yaka idai mwana ni tuagi ukanda ya BBC tujitane mthenya wa umuthi tuone ati hocio wa muhete raithi no tukuigeria na tuyo gutuhe reke tukinyita tugie wendo tugie ngoro ya kwendana ngoro ya umithanio ngoro ya gukorwo twi hamwe ithuothe ura witu arathi tukamwari maende mawona na wite unake no agithiage na umithio wega makona kidu para ya kuinona pa Dito kitu utomotore yete Leo tunafanya shughuli gani? Tuna launch hapa Nganya Wagwan kwa B3 kwa ile ya mji site. Yeah. So kwa wote wanatazama siku ya leo, hii gari ni mpya, tunakuja kuileta Ogatarugai, na hii haitatumia nguvu za baharini, hii inatumia nguvu za kutoka juu. Yule Mungu anafanyanga kunyeshe, kunanyesha hadi kwa mchawi, huyo ndio sisi tunaamini. Kadere mwenzangu hapa anaitwa Mwas, hii ni jeshi yangu wa Ingo, hiyo ndio crew, kuna Kanda, kuna Pita, hiyo mwingine anaitwa Rustbone. Hiyo ndio ile crew inakuja kuhangaisha Rugai. Na sisi tunaingia eti hivi, tunaingia kwa pwembwe, vitisho, vigeregere, na ni lazima gari ikubalike. So zenye zimeingia off rate zijue tayari ziweke mpira chini, kikombe tunachukua from Monday. Lazima ikue ya hii gari, wapende wasipende. Tupatane Monday mapema, mjionee mchezo venye ya Sezangwa. Tere. Ada.
We, mmeamua ni kaoshi gani? Inaosha huko? Hapo tuingia. Mimi naenda mahali naenda kila